kumpiga hawakumsulubu bali Mwenyezi Mungu amempaisha dini. Sasa nikuulize, subiri kidogo. Okay, ila wewe umesema kwamba amekufa siku tatu. Hivyo Yesu alikufa kwa sababu number one, kuna secular history ambayo tayari unajua hii haikuwa tu ni maelezo ambayo yalikuwa ni kispiritual. Kuna unaona vile unasoma story ya Bonaparte, unasoma Hitler, kuna secular history inaongelelea kuhusu Yesu ambaye alikuwa wa Nazarethi wa Wayahudi ambaye aliuliwa na baadaye akafufuka. Iko kwa secular history, iko kwenye Biblia, na kunao witnesses ambao walikuwa mitume wake, na not only mitume wake, kunao timu kubwa ya watu ambao walimuona. Biblia inasema alionekana baada ya kufufuka na watu 500 wakati mmoja, na alionekana na Sefa, akaonekana na wengine na wengine. Na this is the reason why mtu anaweza kukubalia kupigwa hadi afe kwa sababu ya injili, kwa sababu ya kumsemea mtu ambaye anajua kweli alifufuka, hata unaweza nipiga mawe nife. Ni nani mwenye atasimamia kitu ambacho najua ni uongo hadi akifilie? Hakuna. That is the reason why Yesu alikufa na akafufuka, juu kuna witnesses. Ila Qur'ani inasema kwamba Yesu hakufa. Sasa hiyo ni Qur'an, kwa sababu unajua Qur'an ni maneno ya Mungu. Unajua kitu moja, sitaki kusema Biblia au ngani ndio iko right, ni historia ama tutaamini maneno ya Mungu. Sikiza, sitaki kusema Qur'an ni right au Biblia ni right. Hapa tunaongelelea kuhusu is it true kuwa alikufa na kafufuka. Historia ipo, historia ambayo imeandikwa kwa vitabu vya kawaida. Kunao witnesses ambao wamesema ukweli, na inaambiwa unless kuna 2 or 3 witnesses ambao wanakubalia kitu fulani, hakiwezi kuwekwa sahihi mpaka kikue kuna witnesses kadhaa. Unaona? Sasa ukisema Qur'an imesema hakuuliwa, which one, which other witnesses can back up your nini? Hakuna, kwa sababu there must be 1, 2, 3 witnesses. Hata sasa uende kotini, wezi sema huyu ndio peke yake alimuona akipigwa na hakuna mtu mwingine anaweza kubaliana na yeye, basi hiyo haitachukuliwa sahihi. Kwa sababu what if huyo mtu alikuwa na beef naye? Unaona? So we nipe, apart from Qur'an, ni nani wengine ambao wanasema Yesu hakukufa outside Qur'an? Hakuna. Lakini from Biblia, we have Biblia, tuko na secular history ambayo ni historia iko kwenye vitabu, hata ukaingia kwa Google, hata ukaenda ukatafuta vitabu, vipo vinaongelea kuhusu Yesu akifufuka. Na kuna watume wake ambao wako tofauti na waliandika zile extra canonical books wanakisema Yesu alifufuka. Na kuna witnesses ambao walikuwa ni watu wa kawaida ambao waliongea hii na hata wakaandika kwenye historia zao, mmoja akiwa ni Theophilus, alipatiwa hiyo information ambayo alikuwa ni mkuu wa inchi ambaye hakuwa Mkristo, ni mkuu wa inchi, na akaongea kweli huyu mtu alifufuka. So kuna so many evidences zinaongelea kuhusu Yesu kufufuka, lakini kwa Qur'an inasema yeye peke yake hakufufuka. There is no other witness. What if mwenye aliandika akuwa alikuwa bias? So there must be witnesses. Unaona? Na hiyo ndio reason. Naam. Haya, nashukuru. Haya, asanteni sana kwani na wakati mzuri, na shukuru, Mungu awabariki. Haya.